Nganya hiyo makitu, watu wanachanganyikana. Okay. Ni makitu ama ni mavitu? Mavitu. Tukikuja hapa nchini Kenya, si mara yako ya kwanza kufika hapa nchini Kenya. Kitu kipi tofauti na hapa na kule Tanzania? Kwanza hapa Kenya, mimi nafurahia sehemu kitu kimoja. Kwanza mko mbele kwa media sana. Yaani media yenu imeyafanya vizuri na inatambua vipaji. Sisemi Tanzania watambui, lakini wenda si Tanzania tuko kijijini kidogo, lakini nye hata kama ni kijijini bado mpo kwa ajili ya kusupporti waimbaji na matukio, kuwa wakati kuchukua matukio. Kwa hiyo muko kwa Kimasai, muko sidai. Muko sidai. Kims. Yes. Steven Kasolo. Yes. Kuna mtu anatazama hii video. Event labda inaanza saa ngapi? Event itaanza saa 7. Ndio chakula tunaanza kupokelea wageni na video yao munde itakuwa kunundua sio wa Kisao mattress. Kisao na kui yene yeto ngoetie uvande ni wato va ilembetane ya ukamba na tiyo ukamba uyoka Kenya na kilavandu na mbingi londe siyake. Kisao mattress ni yeto ngoetie hivye to deliver mattress kilavandu vonde anogether we Somali, we Sudan ona Dubai netu na atroite iso hivye netu vanga customer situ siyaku na kuwada na mbesu yeba ukijoni umikunie simo na tuiku deliver ya mattress yaku. Kisao mattress ni hivye tutongoe tie vaya kitandani. Hello my good people and welcome back again. Leo ni siku kubwa ya Kasolo 2 meter mbali launch. Siwaje tusalimie ndio mgeni pia tusalimie. Nimewasalimia wa Kenya. Naitwa Kasolo, niko na raha maana leo tuko na mkutano mkubwa sana hapa kwa ku launch 2 meter mbali na pia maombi ya kusukuma ministry yangu. Okay. Yeah. Naona leo kuna mgeni kutokea Tanzania. Mwimbaji mkubwa sana anaitwa Paul Siria. Si ni vizuri atusalimie. Amujambo. Bwana asifiwe sana. Mimi ni Paul Siria. Almaarufu kama sijafanya mimi, ni Mungu amenifanyia. Karibu Kenya. Asante sana. Tumefurahi tuko kwa rafiki yangu. Hii kitu imeandikwa Kikamba, tumetembali. Tumetoka mbali. Sasa inaitwa kitu pukutu yote analakwa. Kitu pukutu yote analakwa. Yes. So nawakaribisha watu wote. Tutaimba, tutamsifu Mungu. Njoni turuke Kimasai. Ile kuruka na kutetemeka hivi. Wakuje alafu tufanye mambo. Kasolo si yule ataimbaje? Maana ile ya kwa mimi naimba Kimasai. Sasa unaweza waguzia ngoma moja yako ya Kimasai kidogo tukiendelea? Kuna ile inasema nananu. Abalele nanasa. Nananu. Ikaya nanasa. Hebu na wewe sema hivi. Nananu. Nananu. Hiyo imeenda kabisa. Asante. Kasolo, Paul Siria ni rafiki yako sana. Na hatujaona mkitoa kolabo. Uenda leo mambo ikachemka. Ninampenda sana, ministry yake ni ya baraka. Na kabla ni kwambie kama tuimba na yeye, kuna wimbo aliimba. Nenda we nenda. Nimekusame bure we nenda. Kuna nyimbo mingi na ameimba na Muando pia. Na tutakuwa tunaimba kolabo na yeye after this. Ni rafiki sana. Huyu ndiye mwimbaji mkubwa yule ambaye niliona leo nimlete kutoka nchi jirani, Paul Siria. Among other artists kama kina Anastasia Mukaba, Kiatu Kibue wanakuja. Tuko na watu wengi wa Kenya. Bali unaweza tutajia list ya watu wenye wana kuingilia hapa leo. Waimbaji, tuseme celebrities wote wa ukambo wa Kenya watakuwa hapa. Baba Talisha pia atakuwa. Wow. MC Atriki, DJ Biado, wale wasanii unajua wakubwa Kenya watakuwa. Tukiingia kwa serikali, coordinator wa State House Boni Musambi anakuja. CS Pedina Malonza anakuja. Asante. Tuko na mbunge wa Machakos, Caleb anakuja. Na tuko na mbunge wa Kaiti, Kimilo anakuja. Ngilo amesema ata akona event Kitui, akimaliza atakuja. Na pia mbunge wa Kitui Central bwana Makalimulu anaweza kuwa anakuja. Tuko na watu wengi ambao siwezi taja wote. Na pia tuko na celebrities from Central. Mary Lincoln atakuwa hapa. Damaris Dama wa Dama Spares ni mtu mkubwa sana Central, mwanabiashara mkubwa hapa Kenya. Atakuwa. Tuko na watu wengi tu. Yumbia zile hapo. Anakuja. Meshack Mwengei. Tuko na watu wakubwa sana. Ni kwa vile siwezi wataja wote. Tukirudi side nyingine, Paul, Kasolo amesema tunatarajia ngoma mpya mtatoa after tumemaliza kulonje tumete mbali. Je, itakuwa mix ya Kikamba na Kimasai ama ni Kiswahili? Kwanza kabla mimi sijasema hivyo, nimshukuru sana Mungu, lakini nimshukuru rafiki yangu Kasolo. Unajua Kasolo ni mtu wa pekee kwa sababu mimi ni Masai na waimbaji wengi Tanzania, lakini hajawaita wengi, lakini kanichagua jamii ya Kimasai.
Kwanza nimshukuru Kasolo, ni mwimbaji mkubwa na tunamtambua kwetu Tanzania. Huyu jamani mnoma kule kwetu tunamtambua na tunampenda. Ngoma za Kikamba zinachezwa kule? Ngoma za Kikamba zinachezwa na watu wanafunga Kitole. Yaani inaitwa hiyo Kitole. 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 Tumetembea mbali. Kwa hiyo tunampenda na kuhusu swala la kolabo tarajieni itakuja. Yeye ataimba Kikamba ngaja hiyo Makitu. Watu wanachanganyikana. Okay. Ni Makitu ama ni Mavitu? Mavitu. Tukikuja hapa nchini Kenya, si mara yako ya kwanza kufika hapa nchini Kenya. Kitu kipi tofauti na hapa na kule Tanzania? Kwanza hapa Kenya mimi nafurahia sehemu kitu kimoja. Kwanza mko mbele kwa media sana. Yaani media yenu imeyafanya vizuri na inatambua vipaji. Sisemi Tanzania watambui, lakini wenda si Tanzania tuko kijijini kidogo, lakini nye hata kama ni kijijini bado mpo kwa ajili ya kusapoti waimbaji na matukio kuwa wakati kuchukua matukio. Kwa hiyo muko kwa Kimasai muko sidai. Muko sidai. Kims. Yes. Steven Kasolo. Yes. Kuna mtu anatazama hii video. Event labda inaanza saa ngapi? Event itaanza saa 7. Ndio chakula tunaanza kupokelea wageni na watu kuingia ndani. Kwa hivyo watu wasichelewe sana. Ile ni siku yetu, kujeni tubarikiwe. Kujeni munibariki nikiwa hai. Biblia inasema kwa nini wa Kenya tuna, ama Wakamba tunasemanga nenge kalaka kwa. Ila ni dhayo. So kujeni munipatie kalaka kwa wakati niko dhayo. Yeah. Waweru, labda kuuliza kama kutoka Tanzania. Vazi lilo lifaa. Labda lina maana tofauti ama ni vazi la sherehe? Hii vazi sasa ukiniita Masai ndio unaona mimi Masai. Yaani sio Masai wa mchongo. Na kisu ni ya nini kanisani? Lakini hii kisu ndugu yangu. Hii kisu iko na mambo mengi. Kwanza Masai bila kutembea na kisu bado sio Masai. Unaelewa namna hiyo? Kwa hiyo ukii kisu haina nia mbaya, haina maana mbaya, ni kama vazi kama mavazi. Kama uko na surupale na hiyo maneno mingine kwa chini hivyo. Kwa hiyo tuna naweza nikasema mtu akiruka. Akiruka hiyo kwanza ina maintain. Kuna kipindi nilikuwa German, nikaenda German kwa ajili tu ya kawa pale Berlin. Mmoja wa mzungu akaja akanipatia pesa kisa sime tu. Anasema hii sime inakusaidia kuruka. Nikamwambia hapana, leta hela nikuoneshe. Alipoleta hela Yesu akanibariki na nikaruka kama mara 8 hivi. Nakuja na hela nyumbani. Amen. Yeye bwana. Kwa hiyo Mozande Nana kwa sawa. Okay, Kasolo, tukirudi. Leo tutarajie nini kwa launch yako? Leo mtarajie tu kubarikiwa sana waimbaji, kukula keki, waimbaji kufurahia na wakati mzuri tu na interaction, mashabiki kupiga picha na mimi, kufurahia. Na we have good time together. Karibisha watu tukimalizia. Karibuni sana ndugu zangu. Ni kwa wale ambao mnatizama pale nyumbani, Bwana wape neema ya kufika hapa. Na kama hautofika, namba yangu ya simu yenye unaweza tuma mchango wako ama support yako ni 0702 907149. 0702 907149. And that's it for today. Till next time, tupatane kuanzia saa 8. Bye bye.